Nimeanza kuchora picha toka niko primary na nimevutiwa sana na Masudi Kipanya baada ya kuona akichora zile katuni zake, mimi nikaona na uwezo mzuri wa kuchora picha nzuri. So nikawa tayari kuanza kuchora hizo picha nzuri. Mimi ni mwajiriwa na pia nafanya kazi na Akili Art tukishirikiana na vijana wenzetu ili kusaidia vijana kwa kufanya kazi za mikono na kuokoa mazingira. Kazi tunazozifanya ni kama hizi hapa, we painting. Na fanya kazi First Aid kitengo cha operations kama team leader wa customer service, na kazi zangu ni kuhakikisha huduma nzuri inapatikana pale uwanjani kwa upande wa First Aid.